Mabibi na mabwana, watu wangu wa Kenya, Uganda, Kongo, Zambia, Tanzania na duniani kwa ujumla, ninaileta kwenu simulizi iitwayo Vita ya Dunia, vita kati ya dunia na bahari, na hii ni sehemu ya 8. Tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii, bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kila siku kupata notification pale ambapo napokuwa nimeweka simulizi mpya. Niandikie kwenye comment section unatazama kutokea wapi, niandikie kwenye comment section unasikiliza kutokea wapi. Jina langu naitwa Ayub Obedi, na hii ni hatua ya 8 ya simulizi iitwayo Vita kati ya dunia na bahari. Na sasa tuanze simulizi zetu. Na sasa tuendelee na simulizi yetu. Bwana Brackley baada ya kutoka kule baharini kuongea na yule Salt Homo Aqua, alirudi kwa Madam Keti katika ofisi yake na viongozi wawili wa serikali ambao walikuwa wanaamini. Akaendelea kuwatia story akiwaambia jambo la msingi na la sekondari kinachohitajika kufanyika hapa ni kwenda sawa na waviumbe, kwa sababu kwa sasa wanayeyusha bahari, wanayeyusha barafu yote ambayo ipo katika dunia, lakini baada ya miaka 5 watakuja kuiangamiza dunia kabisa, kwa sababu watakausha maji yote ambayo yapo katika dunia. Hivyo aliambiwa kwamba atafute watu wanaoamini, na ndio watu pekee wanaoamini. Ndio maana alikuja moja kwa moja mpaka ofisini na akaanza kuwatia story akiwaambia jambo gani linatakiwa lifanyike ili kuiepusha dunia kutokana na matatizo ambayo yanakuja kuikumba. Mazungumzo yalikuwa ni marefu sana, kidogo, lakini aliendelea kusisitiza kwamba ni vyema kama tukiwamsikiliza Homo Aqua, na ni vyema kama tukishirikiana na viumbe kutoka huko chini ya bahari. Ni vyema tufanye kila kitu ambacho kinatakika na kufanya. Tusiende tofauti, tuwasikilize. Wamesema kwamba wanatoa miaka 5, tuhakikishe tunaisafisha bahari na kuondoa taka zote katika bahari, kwa sababu bahari ni dunia yao. Naposema bahari, simaanishi bahari ya Hindi, Indian Ocean. Hapa anamaanisha bahari zote ambazo zinazunguka dunia. Kwa hiyo hao viumbe wanaishi katika dunia yao ya bahari, ya chini ya bahari, chini ya maji. Wamekasirika, wanakufa kila siku kutokana na taka ambazo zinatokana na binadamu. Hivyo wamewaambia binadamu wasafishe bahari, na wametoa miaka 5 kwa binadamu waweze kujitafakari na kufanya maamuzi yaliyo sahihi, ili kama kiama kitakuja juu ya binadamu, basi wasionekane wameonea binadamu. Aliendelea kuwatia story. Na baada ya mazungumzo marefu, waliamua kufanya makubaliano, kufanya kikao, kufunga kikao chao. Wakasema kwamba mimi, Madam Keti, pamoja na ndugu yetu hapa Bwana Brackley, na wote ambao tuko hapa, walikuwa kama viongozi 5 hivi. Maki aliambiwa achague viongozi ambao wanawaamini. Hiyo viongozi wengine wa kiserikali walikuwa hawapo kabisa. Wakasema waandae makubaliano yao ya siri. Yaani sasa wasimshirikishe mtu mwingine kutoka nje, mtu mwingine kutoka ndani ya serikali. Wao binafsi waandae makubaliano yao, wafanye makubaliano na wao viumbe tofauti na watu wengine wa serikali, kwa sababu wanahisi kwamba ndani ya serikali kuna usaliti, kuna watu ambao sio wema. Kwa hiyo waandae jambo lao wao wenyewe, wafanye maongezi upya na wale viumbe wao wenyewe, waweze kutatua changamoto za dunia wao wenyewe,
wasiweze kumwamini tena mtu mwingine nje, kwa sababu huenda kila wanapopanga kufanya hili, basi kuna mtu ambaye sio mzuri katika serikali anakuwa anavuruga makubaliano, na huyo mtu hawamjui. Ndio maana wameamua basi kitu ambacho kinachofuata ni wao kufanya makubaliano wao wenyewe bila kumshirikisha mtu yoyote. Na ndipo wakaamua kutengeneza mkutano wao wenyewe. Naamini wakatuma ujumbe kule chini ya bahari, wakatuma ujumbe wa mkutano wao wenyewe ili kuomba mkutano na wale viumbe bila kiongozi mwingine wa serikali au kujua. Nafikiri aliyekuwa anajua ni askari mmoja, Black Ray, Madam Kate na wafanyakazi wengine wa serikali 3. Kwa hii timu ni kama watu 6 tu. Waliamua hili jambo sasa walifanya wenyewe kwa sababu wanahisi kuna usaliti ndani ya timu yao. Na baada ya kutuma signal kule chini ya bahari usiku kama saa 3 hivi, walichokifanya ni kwenda katika ukumbi ule ule wa kila siku. Walikuwa wamekaa na kompyuta zao na mashine zao wakisubiri wale viumbe waje, kwa sababu tayari wameshawaomba ili waje wafanye makubaliano. Sasa walikuwa wanawasubiri wale viumbe waje ili waweze kuzungumza nao. Hii ilikuwa ni Madam Kate na viongozi wengine kama 2, 3, jumla walikuwa watu kama 6 hivi. Hii timu nafikiri ilikuwa inatosha kufanya makubaliano. Viongozi wengine walikuwa hawapo. Mr. Prime Minister alikuwa hayupo, Mheshimiwa Rais alikuwa hayupo, Chairman alikuwa hayupo, na viongozi wengi walikuwa hawapo, kwa sababu walihisi kuna usaliti unaendelea ndani ya timu yao. Hivyo wakaamua hili jambo walifanya wao wenyewe. Na usiku ule katika bahari zote kulionekana maiti za wale viumbe nyingi mno, maelfu kwa maelfu. Japani, India, Marekani, Red Sea, Atlantic Ocean, bahari zote kulionekana miili au maiti ziko zinaelea ndani ya maji. Sasa watu walijiuliza, hivi ni jambo gani ambalo linaendelea? Mbona wamekufa kwa wingi? Au ni bwana Black Ray ndio amesababisha yote haya? Na kama wamekufa kwa wingi kiasi hiki wa viumbe, sasa si ndio watakuwa na hasira zaidi? Au ni kitu gani kimefanyika huko chini ya bahari? Aidha wametiliwa sumu kali katika chini ya bahari? Ni viongozi gani waliweka sumu katika bahari na kuwafanya maangamizi ya halaiki kama haya? Viumbe walikuwa ni wengi sana, wengi mno, wamekufa wengi mno, maelfu kwa maelfu. Na nafikiria hii sasa itawatia hasira zaidi, na wenda ndio maana baada ya Madam Kate kutuma signal hakujibiwa kwamba wale viumbe wanakuja katika dunia kufanya makubaliano ama hawaji. Naona sababu ilikuwa ni hii, na kama sababu ni hii, basi wakija watakuja kwa sababu ya vita, kwa sababu wamekufa wengi kwa wingi mno na hatujui sababu ni nini. Baada ya halaiki ile kufa, basi viongozi wa serikali ilibidi wamchukue kiumbe mmoja na wakaenda naye hospitali. Baada ya kwenda naye hospitali, wakaanza kumkagua madaktari. Madam Kate alisema, hebu kagua vizuri tujue ni kitu gani kimewakumba kwa mbona wamekufa wengi sana. Yule dada akasema anahisi ni virus. Yaani kama kuna virus fulani ametupwa katika bahari, kwa hiyo ameenda kuangamiza wengi. Ni kama mlipuko hivi wa ugonjwa usiojulikana. Kwa ule mlipuko umeenda kuangamiza wengi mno, wamekufa wengi sana. Wengi, mauaji yanatisha. Bwana Black Ray alijaribu kutizama, kuangalia katika zile picha za zile maiti, labda angeweza kumuona Sati. Sati, kumbuka, ni ule kiumbe aliyesaidia. Black Ray alikuwa amechanganyikiwa kwa kweli, amepagawa. Alikuwa anawaza wenda yule kiumbe amekufa. Na wote walikuwa hawajui. Unajua hii timu bwana, walikuwa ni
timu ambayo wamejitenga kabisa na serikali, kwa sababu alihisi kuna jambo ambalo lilikuwa sio zuri linaendelea, na alihisi kwamba yule alienda kutega mabomu kule chini ya bahari katika mkutano ule, basi huenda ndo aipeleka virus kule baharini ili hawa viumbe wasiendelee kuwasumbua wanadamu. Sasa anayefanya hivyo ni mmoja wa watu wa serikali, hatujui ni mheshimiwa rais, Mr. Prime Minister, au ni nani, ana cheo gani katika wadhifa wa serikali. Mimi na wewe hatujui. Tuendelee kufuatilia simulizi yetu, na nafikiri majibu tutayapata katika simulizi hii. Na kisha wakapokea signal. Inaonekana sasa wale viumbe wanakuja katika ule mkutano. Sasa leo nafikiri ndo tutajua mbichi na mbivu. Wameuawa kwa wingi mno. Je, hao mwako watakubali tena makubaliano? Wanakuja, hatujui watazungumza nini. Ngoja tuone hawa viumbe watakuja kuzungumza nini tena baada ya kuuawa kwa mara ya pili. Mara ya kwanza waliuawa kwa kupigwa na bomu na wanadamu, na mara ya pili wameuawa tena kwa kutiliwa virus. Hajulikani hiyo virus imefika vipi kwa chini ya bahari, mimi sijui. Tuendelee kutizama. Je, katika mkutano huu kati ya binadamu tena na hawa umwakwa, hawa viumbe kutoka chini ya bahari, baada ya kuuawa kwa mara ya pili kwa wingi mno, je, watakubali tena makubaliano? Mimi sijui. Endelea kufuatilia simulizi hii. Brackley, samahani, tunakuhitaji huko. Samahani, inabidi uje huko, wanamuita Brackley. Inabidi aende kule, wanamhitaji. Sababu ashalikoroga, mwana kulitafuta mwana kulipata. Wanamuita Brackley kwa sababu ndio mjumbe wao pekee ambaye wale viumbe wanamuelewa. Hakuna kiumbe mwingine kutoka duniani ambaye anaeleweka kama Brackley. Hivyo sasa Brackley walikuwa wanamuita, na hawa viumbe walikuwa wanahitaji kama msaada hivi. Basi bila Brackley aende kusikiliza. Na mkutano wa leo ulikuwa sio siri tena. Yaani haukuwa mkutano wa siri tena. Ulikuwa ni mkutano wa halaiki. Tunasema public. Public. Mkutano wa watu wote, mkutano wa viongozi wote wa serikali. Bwana Brackley aliuliza, ina maana wote wamekufa? Na Madam Kate akasema, idadi ya wengi waliokufa walikuwa wanaume, sio wanawake. Yaani viumbe wengi walikufa walikuwa wanaume, sio wanawake. Brackley alishukuru akasema, asante Mungu, sauti wangu wajafa. Kumbe nilikuwa najua amekufa. Bwana, huyo jamaa anawaza samaki wake tu. Yule samaki mtu, yule kiumbe ambaye ni samaki kwambe wa kike ndio sauti. Na hiyo ndio ilimtia nguvu kwenda katika kikao. Kama kawaida, zile njia za bahari za maji zilifunguliwa, zile chambers, wale viumbe walipita. Bwana Brackley alikuwa amevaa suti nyeusi akijiandaa kuongea nao. Sasa hapo inabidi waongee lugha moja, kwa sababu wale viumbe wanakuja wana hasira. Wanaweza wakakiwasha pale pale kwenye mkutano, kinaweza kikawaka. Na kati ya wale wajumbe walikuwa wanatoka chini ya bahari wanakuja, kuna mmoja alimgundua ni Sati. Wanaonekana wanakuja watatu, wale wawili na Sati, yaani yule kiumbe wa kike wa mara ya kwanza umewakwa yule Sati, naye anakuja. Yaani yule kiumbe ambaye ni rafiki Bwana Brackley naye anakuja. Wanaonekana wanakuja watatu kutoka chini ya bahari. Na viumbe wamefika bwana. Viumbe wameshatinga. Viumbe wametia timu ndani ya ule mkutano. Sati ndio msemaji mkuu, yani mjumbe mkuu. Na upande wake wa kulia kuna homwakwa wa kiume ambaye ndio mlinzi wake, na upande wake mwingine wa kushoto kuna kiumbe homwakwa mwingine ambaye ndio mlinzi wake. Bwana amechafukwa, amenuna, ana macho makali, amekasirika. Watu wa jamii yake wameuawa bwana, lazima leo atatangaza kiama. Ngoja tusikilize anasemaje Sati.
Lakini Sati alisema, nimekuja kama binadamu, nimekuja kama mmoja wenu, vita imekwisha. Bwana, binadamu alishangaa, ule kiumbe anasema vita imekwisha, na maana kamaliza vita vipi? Waliendelea kumsikiliza. Alisema, nimekuja kama binadamu, nimekuja kuarifu kwamba vita imekwisha. Alienda kusema, vita imeisha, nyinyi mmeshinda na sisi tumeshindwa, vita imeisha. Salt aliendelea kusema. Brackray alianza kulia akisema, I'm sorry, I'm really sorry, nisamehe, wenda mimi ndo nimesababisha. Unajua kwa nini Brackray analia? Anasema wenda amesababisha. Ile siku aliyolala watu walikuja na kilimoti wakambadilishia kilimoti, wakamletea chakula akala. Baada ya kula walikuja wanasayansi au madaktari, kama mwili wake waka baada ya kulala kumlaza usingizi kama nusu kaputi, wakawa wamegusa mwili wake. Mimi nahisi walimpandikizia virus, na alipoingia katika maji wale virus waliingia katika maji na moja kwa moja kwenda kuwaataki wale viumbe. Ndio maana anasema samahani, wenda mimi ndo na makosa, samahani sana. Brackray alikuwa toko na machozi, alikuwa anawaza, anafikiria wenda ndio sababu wale viumbe kufa. Brackray aliendelea kusema, kwani ni kitu gani kinaendelea huko chini ya maji? Yule kiumbe Homoaqua Salt akasema, we are destroyed, tunaangamia. Kirusi au virus amekuwa kama moto huko chini ya bahari katika dunia yetu. Watu wengi wa jamii yangu wamekufa. Salt aliendelea kusema. Salt alisema, mimi nimepona, lakini tumepona 10 tu. Imagine, bahari zote za katika dunia wale viumbe wamepona 10 tu. Wengine wote wamekufa kwa sababu ya wale virus. Yaani kama vile corona. Yaani wamepiga ugonjwa mmoja aisee. Yaani hao virus wameenda kuwateketeza, kama kumbikumbi. Wamekufa wengi mno, mamia kwa maelfu. Ndipo Salt akasema, mimi nimepona tu katika watu 10, katika viumbe 10. Kwa hiyo nyewe mmeshinda. Brackray akasema, lakini sio mimi ndo sababisha. Salt akasema, ndio, usio ulisababisha, wapo wengine waliosababisha haya. Yule Salt akaendelea kusema, kuna watu katika hichi chumba cha mkutano wanataka wafanye kila wanachokiweza ili waweze kushinda hii vita. Hata mimi nilihisi jambo hili. Huyu aliofanya maangamizi haya ndio yule aliotoa oda ya kupeleka bomu kule chini ya bahari, na ndio aliotengeneza virus ya kwenda kuangamiza. Ndio maana leo huyu Salt anasema kuna creature ambaye yuko kuna kiumbe kati yenu nyinyi binadamu anataka ashinde hii vita kwa nguvu. Yeye ashinde hii vita kwa nguvu, na tayari ameshinda kwa sababu ametuangamiza wengi wetu. Na baada ya kuongea mazungumzo ya muda mrefu, ile kitu ndikihisi kwamba leo lazima kitawaka. Yule Salt alisema, sasa kwa sababu nyinyi mnajiona mmeshinda, tulitoa miaka 5, sasa tunatoa miaka 3, tunaifuta, inabaki 2. Baada ya miaka 2 tunakausha kila tone la maji ambalo liko juu ya dunia. Yaani kila tone la maji ambalo liko duniani linakaushwa. Mito, visima, maziwa, bahari, duniani kutakuwa hamna maji. Viumbe wamekasirika, viumbe wamechafukwa, wameona kama mbwai na iwe mbwai. Yaani kama vurugu acha na iwe vurugu. Hapa hamna cha msalimia mtume hapa.
wameamua kukiwasha sasa. Viumbe wamechafukwa, wameuawa vya kutosha. Sasa Salt anatangaza vita moja kwa moja live bila chenga, kwamba tunakuja kukausha kila tone la maji ambayo liko katika dunia. Dunia itabaki ikiwa kama jangwa, hatari sana. Na baada ya hapo, baada ya kile kikao, kumbe haikuwa miaka 2, kilikuwa kinawaka muda huo. Namuona kuna mzee mmoja alikuwa anaoga. Ghafla bomba likakata maji. Hebu vuta picha, unaoga alafu ghafla ukaona maji yamekata. Na baada ya maji kukata, yule mzee akaanza kutapika maji. Yaani maji yote yaliyo katika mwili wake akaanza kuyatapika. Ina maana yale maji yanarudi alikotoka. Pande mwingine tena kuna gari imepaki, yani Range Rover. Ghafla maji yakaanza kuvuja katika gari. Gari linatumia maji pia ili kupoza. Si inapoza ni engine, I don't know. It's not a gari. Sasa ile gari na yenyewe ikaanza kuvujisha maji. Ina maana maji yanakauka. Ameanza kukausha maji. Sasa binadamu atakoma kulinga. Viumbe wamekasirika, wanaanza kukausha maji. Kila kitu wanakausha. Binadamu sasa mwana kulitafuta, mwana kulipata. Leo wamepatikana. Viumbe wameshaanza balaa lao, wanakausha maji. Wanataka dunia iwe jangwa. Katika mkutano yule Salt akasema, Barclay akasema, basi mama, dada, basi tufanye makubaliano. Yule samaki akasema, hatuwezi kufanya tena makubaliano. Tutaongea nini sasa? Yani tunaongea na nyinyi afu mnatugeuka. Sisi tunazungumza na nyinyi halafu mnatugeuka. Mnakuja mnatufyeka. Mnatutilia masumu, mnatupiga mabomu, mtatupiga na virus, tunakufa. Hakuna makubaliano tena. Never gonna happen again. Yule Salt alisema. Barclay alisema, lakini madam, tunaweza kuendelea kuwa marafiki. Tunawapa ofa, tunaweza tukawatengenezea kama zoo au nyumbani nyingine tofauti na chini ya bahari. Ukaishi, tunaweza tukawa marafiki. Tunaomba basi nafasi ya mwisho ili muweze kutuelewa, kwa sababu tumeumizwa na hicho kilichofanyika. Alafu jambo lililofanyika sio kwamba tumefanya watu wote. Ni kikundi tu cha watu wachache hapa duniani ambao wana nia mbaya na nyinyi, lakini sisi hatuna nia mbaya. Mimi na viongozi wangu, Madam Keti, na viongozi wengine wachache, hatuna roho mbaya wala hatuhitaji kuangamiza. Hivyo tunaomba basi mtupe last chance, waliomba nafasi nyingine. Tujaribu kutuelewa tu. Nafikiri kila jambo litaenda sawa. Tunaweza kufiksi hapa ambapo tumeharibu. Tunaweza kurekebisha mapungufu yetu. Ni sawa, tumewaangamiza, lakini sio sisi. Ni kikundi maalum cha watu wabaya ambao wapendi nyinyi muendelee kusurvive huko chini ya bahari, lakini sio sisi. Kwa hiyo mama, tuko chini ya miguu yako, tunakuomba tusamehe. We are very sorry for this. Tunaomba tusamehe sana, na pia tunaomba japo nafasi ya mwisho. Kwenda Barclay, unajua ndio mjumbe wa dunia, aliendelea kuwaombea msamaha wanadamu, kwa sababu hawa jamaa wanakausha maji. Sasa wanakausha kila tone la maji ambalo liko katika uso wa dunia. Ndio maana anaendelea kuwaomba waweze kutoa angalau nafasi nyingine ya mwisho ili kuinusuru dunia, kwa sababu inaonekana kati yao kuna mtu ambaye sio mzuri, anataka kuwafuta kabisa hawa viumbe. Lakini hawa viumbe sio viumbe wabaya. Ndiyo maana wanatoa muda wa kuzungumza. Wametoa muda miaka 5. Sidhani kama kuna binadamu katika dunia ya leo anaweza kufanya makubaliano ya kwamba anatoa miaka 5. Ina maana hawa viumbe walikuwa wana shida na binadamu. Hawa viumbe walikuwa hawana shida kabisa na dunia. Wenyewe walikuwa na shida na dunia yao chini ya bahari. Iwe salama, basi kila mtu endelee na maisha yake. Baada ya
mazungumzo ya muda mrefu, baada ya bwana Brackley kuzungumza kwa muda mrefu, yule kiumbe alisema, we accept this offer. Tunakubaliana na ofa yenu. Baada ya kulialia kwa muda mrefu, alisema, bwana, tunakubaliana na ofa yenu, lakini hii dunia yenu sasa tutaiita, muibadilishe jina, muite ardhi ya mawindo. Ina maana watakaa wakiwawinda siku zote, wakienda tofauti tu kitawaka. Na pia akaongeza kusema, we'll do whatever we want because we are terrified of you. Yaani kwa sasa tunawahofia sana binadamu, kwa tutafanya chochote tutakachoweza kwa sababu nyie hamuaminiki tena. Bwana, kweli binadamu waaminiki. Binadamu unaweza kuzungumza naye jambo sasa hivi ukaelewana naye vizuri tu, lakini baadaye mkakutana tena kwa kugeuka. Yaani binadamu sio kiumbe wa kumwamini kabisa. Usijue kumwamini mtu yoyote katika dunia. Binadamu haaminiki. Unaweza kuzungumza naye hapa akakukubalia vizuri kwamba tutafanya jambo hili, tutafanya hili, tutafanya lile, lakini mwisho wa siku binadamu anakogeuka, anakuwa hakutambui tena, anaenda tofauti na makubaliano. Hao ndio binadamu. Na baada ya mazungumzo yale, yule samaki Salt alisema, ndio hivyo, hamuaminiki. Kwa hiyo hii ndio mwisho wa vita. Sababu ni mwisho wa vita na sitafanya kile tunachokiweza. Huwezi kuamini, bwana Brackley alianza kulia. Yaani ni mwanaume ana miaka kama 38, 45 hivi. Alianza kulia kwamba dunia sasa hawa jamaa wakirudi tena wataiteketea. Unajua binadamu bwana ana tabia ya kujiamini, lakini huwa haaminiki. Huenda alotuma mavirus kule chini alijua viumbe wote atawaangamiza. Sasa viumbe wanaishi baharini. Wewe ukatuma mavirus yako kwenye bahari ya Pacific au Red Sea. Kuna wengine wanaishi ya Indian Ocean, na wengine wako bahari ya Atlantic huko. Kwa hiyo viumbe wani bahari yao ni pana. Na nafikiri hawa viumbe ni wengi kuliko binadamu, kwa sababu 3/4 ya maji ya dunia, 3/4 ya ukubwa wa dunia ni maji. Yaani maji, dunia imezungukwa na maji. Na ukiangalia bahari imechukua eneo kubwa kuliko hata nchi kavu wanaoishi binadamu. Kwa hiyo bwana ni wengi. Kushindana nao hawa mabwana ni kazi ngumu, kwa sababu wanaonekana ni wengi. Ni wengi mno na wanaonekana wanazaliana sana, ndio maana wakaenda kuishi chini ya bahari. Waliona kabisa dunia hii hawaiwezi. Kwa sababu waliishi duniani mara ya kwanza, wakaamua kushuka chini ya bahari. Kwa wametangaza vita. Kifuatacho mimi sijui. Tuendelee na simulizi yetu. Baada ya mkutano ule, Madam Kate alisema, guys, congratulations. Mmefanya jambo zuri katika mkutano huu, lakini mmetupa aibu kubwa mno. Tumeshindwa kabisa kuongea nao hawa viumbe. Tumeshindwa kuweka nao makubaliano. Wameondoka, wametangaza vita. Wakati huo Brackley akiwa analia, Mheshimiwa Rais sura imemporomoka, sura imemshuka. Waziri mkuu na sura imemshuka, imemporomoka. Haelewi. Wote ukumbi mzima kimya. Wanawaza nini wafanye. Hawajui cha kufanya. Wamekasirika wale viumbe, wamesema wanachokifanya sasa ni kuja kuikausha dunia. Wanakuja kuikausha dunia. Ina maana mkutano wote ilikuwa ni mkutano wa marubani. Lakini mimi nilijua tokea mwanzo, baada ya kuangamiza kwa mavirus, baada ya kuwatumia mavirus kule chini na kuangamiza kwa kiasi kile, hawezi kurudi na kuanza kuzungumza nao kama marafiki. Lazima tu tena washukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu huenda wangeweza kuwafanya chochote hapo katika mkutano. Lakini wamewaambia tu tutakausha maji yote katika dunia.
Blackley akiwa analia. Ukumbi mzima kimya, hakuna aliyekuwa anazungumza. Wote walikuwa kama vile wamepigwa na butwaa. Na baada ya hapo, unajua jinsi ule ukumbi ulivyojengwa, umejengwa kando kando ya bahari, na kuna chemba, njia za vioo ambazo zinatoa maji kutoka kule baharini mpaka kule ukumbini. Kuna kitu kama kijumba cha samaki, lakini ni chumba kikubwa kwa sababu wale viumbe wanatoka kule wanakuja huko. Na ghafla vile vioo vilikuwa ni vigumu, vikaanza kuclick, vikaanza kama kuachia hivi. Watu wakaanza kutaharuki kwa sababu wale viumbe walisema wanakiwasha, na hisi kazi ndio ilikuwa imeanza, kwa sababu walisema maji yatawafuata, yatawasomba, na maana kazi ndio ilikuwa imeanza. Bwana Blackley wakati amesimama pale, watu wote wameondoka, alikuja mwandishi wa habari. Mr. Ambassador, vipi? Kitu gani kinaendelea? Blackley akasema tumeshinda vita. Ndio hivyo, tumeshinda vita, tushawaua hao. Lakini maneno yote alikuwa anaongea kwa uchungu. Tumeshinda vita. Viongozi wote waliukimbia ule ukumbi. Inaonekana kuna kiama sasa kilikuwa kinakuja. Na siku iliyofuata maandamano makubwa katika nchi hile yakatokea. Watu wakiwa na mabango, wakiwa wamechoshwa kabisa na uongozi wa nchi ile, kwa sababu wanafanya mambo ya hovyo hovyo, yanahatarisha usalama wao. Wakisema rais ajiuzuru. Watu walikuwa wamchukia hata rais, hawataki hata kumuona, kwa sababu walikuwa wanajua kabisa binadamu akishinda hii vita lazima dunia itaangamia tu. Na wale viumbe walikuwa wana shida ya kushinda vita, walikuwa wanahitaji negotiation, majadiliano, mkubaliano, waelewane, maisha yaendelee katika dunia. Hicho ndicho pekee wale viumbe walikuwa wanahitaji. Hivyo maandamano yalikuwa ni makubwa, watu mbeba mabango makubwa, wanahitaji haki, wanahitaji mheshimiwa rais ajiuzuru, kwa sababu huenda yeye ndo anayejua kila kitu, au yeye ndo anayeratibu kila kitu, kwa sababu yeye ndio final say, yani yeye ndo anayetoa taarifa ya mwisho au oda ya mwisho. Kila kinachoendelea duniani anajua, na maana hata mauaji ya hawa viumbe huko chini ya bahari anajua pia. Na hapo tunamwona Madam Kate pamoja na Blackley wakaingia katika gari moja, nyuma yao wakiwa wanaongozwa na kikosi cha usalama. Hatujui wanaelekea wapi, ila walikuwa wanaelekea kama nje ya mji hivi. Walikuwa wanaelekea nje ya mji. Sio enda kufanya nini? Ngoja tuone simulizie tu wapi inaenda kuisha. Safari ya kuelekea nje ya mji iliendelea. Madam Kate pamoja na Blackley walikuwa wanatoka nje ya jiji wanaelekea nje ya mji. Sio walikuwa wanaenda kufanya nini? Mimi nafikiri kuna jambo walikuwa wanaenda kufanya, labda la kusaidia kuokoa dunia. Mimi sijui, ngoja tuone mwisho wa story yetu, mwisho wa simulizi yetu ni nini kitatokea. Na walipofika nje ya mji walielekea moja kwa moja katika ufuko wa bahari. Ndipo bwana Blackley akavua nguo zake zote, akabaki na kinjunga tu, yaani kinjunga, akabaki na pensi, au tunaweza tukasema kiboksa. Akaingia baharini, sababu anaelewana na ule kiumbe yule Salt. Akaanza kumuita Salt. Aliendelea kumuita, lengo lake waweze kukubaliana, aweze kumwomba msamaha, kwa sababu hali kinachokuja kuipata dunia ni kiama, ni maangamizi. Dunia itapotea kabisa kwenye uso wa huu ulimwengu. Na baada ya kumuita kwa muda mrefu, yule kiumbe alijitokeza. Bwana, kumbe yule kiumbe anampenda sana huyu mwanadamu. Walikumbatiana, wakapigana mabusu kama yote.
bwana. Kumbe huyu Salt, huyu kiumbe anampenda bwana Brackley, anampenda sana ubinadamu. Nje ya bahari yule mama Keti akatabasamu akasema, bwana, hivi kumbe huyu binti alikuwa anatupiga mikwala kule katika mkutano, anatutia mikwala kweli kweli, kumbe anampenda ubinadamu. Basi hapa dunia itakuwa salama. Kama anampenda ubinadamu, hawezi kuangamiza binadamu kwa sababu tayari ana mapenzi na binadamu. Na simulizi yetu vita kati ya dunia na bahari ndio inaishia hapa. Tuonane season 2 itakapotoka, basi nafikiri nitawaletea pia. Jina langu naitwa Ayubu Obedi. Kwenye mic alikuwa ni Ayubu Obedi, na hii ni The Book of Magic and the Movie Stories. Mpaka wakati mwingine tena, season 2 itakapotoka nitawaleteni hapa The Book of Magic and the Movie Stories. Na kama wewe ni mtu wa kwanza katika chaneli hii, hii ni final, hii ni sehemu ya 8. Sehemu ya kwanza ishatoka. Ingia The Book of Magic Stories, ipo ya pili, ya 3, ya 4, ya 5, ya 6, ya 7 na hii ni ya 8. Unaweza kuanza upya kusikiliza hizi simulizi kuanzia hapo mwanzo. Sehemu ya kwanza, The vita kati ya dunia na bahari, ipo sehemu ya kwanza mpaka ya 8, ambayo ndio hii. Kama umekutana na hii ya kwanza, ingia The Book of Magic Stories, The Book of Magic and the Movie Stories, utakutana nazo zote, na simulizi zingine pia zinakuja kali, nzuri na zenye mvuto pia. Mwisho wa kigongo cha kwanza ndo mwanzo wa kigongo kingine hatari zaidi. Kwa hiyo yajayo yanafurahisha. Endelea kuwa nami, like, comment, subscribe, tuendelee kupeana support. Naamini Mwenyezi Mungu atakuwa upande wetu. Mengi mazuri yanakuja. Kwaherini kwa sasa, mpaka wakati mwingine tena. Jina langu naitwa Ayubu Obedi. Ciao.